Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na tunaendelea katika kipengele cha variables. Tumeshazungumzia katika video iliyopita variable ni nini na tukaona namna gani ya kuweza kutumia variable kwa mara ya kwanza. Na nikakwambia kuwa sio kila jina tu ambalo unaweza kulipa ukaliita hiyo variable yako. Kuna sheria zake za kutumia kuweza kupata jina sahihi ambalo halitoleta error yoyote wala halitosababisha tatizo lolote katika program ambazo utakuwa ukitengeneza. So hapa nimekusogezea hizo sheria ambazo utahitajika kuzifuata ili kuweza kupata jina ambalo halitakuwa na tatizo lolote kuweza kutumia kama ni variable yako. So sheria kwanza unatakiwa ufahamu kuwa unapo declare variable names huwezi kutumia keyword kama ni jina la variable yako. Na tunapozungumzia keyword tunazungumzia yale maneno yote ambayo yanapatikana katika Python ambayo yamekuwa yakitumika. Kwa mfano, neno print ni jina la function yetu ya kuprint, ku display output kama tunavyofahamu. Kwa hiyo hatuwezi kutumia lile neno print kulifanya kama ndio variable ya kwetu sisi. Kwa mfano ukasema print sawa na 30. Hii ni error kwa sababu neno hili print ni tayari ni keyword ambayo tumekuwa tukitumia. Kwa mfano acha ni print hapa uweze kuona. Kwa nitaandika mimi hapa print. Kwa hapa tulikuwa tunategemea tuweze kupata jibu 30, lakini angalia ambacho tutakipata. Nikirun hapa nikiweza kusave na kurun, moja kwa moja tunaona kuna error hapa. Okay? Kwa sababu gani? Kwa sababu print hii ni keyword ambayo tayari tunakuwa tunaitumia. Hatuwezi kuifanya kama ni jina la variable zetu. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie vitu hivyo. Na keyword zipo nyingi sana. Tutakuja kuziona tutakapofika katika kipengele cha keyword, tutaziangalia kwa wingi na nyingine tutakuwa tukizitumia kabla ya kufika katika hicho kipengele na utaweza kuona. Sasa unatakiwa uzingatie kitu hichi. Lakini hapa tungeandika mfano display kwa vile sio keyword. Basi moja kwa moja tuna uwezo wa kutumia ili neno ambalo ndio jina la variable yetu display. Ku display hii value ambayo imehifadhiwa humu. Kwa nikisave hapa run napata 30 ambayo imehifadhiwa katika variable yetu tuliyoipa jina la display. So unatakiwa uzingatie kitu hicho. Nadhani umeweza kunielewa hapo kwa huwezi kutumia keyword kama ni jina la variable. Maneno yote ambayo tayari hapo yanatumika katika Python programming language basi huwezi kuyatumia kama ni jina la variable yako. Pia sheria pili, variable haiwi na space. So inatokezea sometime unahitaji kuandika variable ambayo inakusanya maneno mawili matatu, lakini utakapoandika hiyo variable name yako utakiwa kuacha space baina hayo maneno yako. Kwa mfano, mimi nahitaji kuandika first name, nahitaji variable ambayo itahifadhi jina la kwanza la mtu. Okay? Kwa nitaandika first name. Sasa hii kitu hichi hakipo katika Python. Huwezi kuandika variable ikiwa ina space ndani yake. Mfano hapo kaandika Muhammad. Okay? Kitu hichi kama unavyoona sija kwenda hata kurun ama kuprint na kurun, tayari kuna rangi nyekundu hapa ikimaanisha hapa kuna some error ambayo unatakiwa uiondoe ili kuweza kurun na interpreter ku execute hizi kodi zetu hapa. So ili kuweza kuondoa kitu hichi, kuondoa hii issue nzima ya space, una uwezo wa kutumia underscore. Hapa inakuja hii sheria ya tatu. Kwa vile hatuwezi kuacha space katika kuandika jina la variable yetu, basi moja kwa moja sheria ya tatu inasema herufi ya mwanzo siku zote iwe ni herufi A hadi Z. I mean, unapoanza kuandika jina la hii variable yako siku zote itaanza na herufi. Katika alphabetical order yetu tuko na A hadi Z. Kwa hiyo unaanza herufi yoyote pale kati ya hizo, alafu baadaye una uwezo wa kutumia nambari ama kutumia underscore na kuendelea. Na vile vile una uwezo pia wa kutumia underscore katika uanzaji wa kudeclare variable. Kwa mfano kama hii ya first name, mimi hapa nina uwezo tu kuandika underscore first underscore name, na nikisave nikirun hapa programu yangu, moja kwa moja utaona output ambayo tunaipata hapa. Okay, inasumbua kidogo, acha ni save, control S na run. Okay, hamna output ambayo inatoka kwa sababu hatujaweka function yetu ya kuprint. Kwa hapo tuweke print na ndio maana tulikuwa tuone output inatoka. Kwa hiyo nitaweka hapa underscore jina la variable yetu first name hapa. Nita click control S ku save, ta run na moja kwa moja imetoka Muhammad. Ndio value ama data ambayo imehifadhiwa katika
variable name hii ya underscore first underscore name. So unaweza kuanza na underscore, lakini pia una uwezo wa kuanza na herufi kuanzia A hadi Z. Unaweza kuanza herufi yoyote hapo, ikiwa ni herufi kubwa ama herufi ndogo. Lakini pia baada ya herufi unaweza kutumia digit 0 hadi 9 ama underscore una uwezo kutumia. Ndio kama hapa, pengine wacha tuandike hapa, tuandike h1, okay? Sawa na 18. Kwa tumeandika variable yetu ya age, tumeanza na herufi A na zikafuata herufi nyingine, lakini baadaye ikafuata nambari. Kwa hiyo hapa tayari hakuna error yoyote, na tukiweza kurun programu yetu tukiprint age itatoka bila tatizo lolote. So acha tuone hapa, na print age 1, okay? Na save, control S na run, na tayari unaona imetoka hapa Mohamed na 18. Okay? Kwa hiyo hamna tatizo lolote kama ukianza na herufi na zikafuata herufi na ikafuatia nambari. Lakini issue itakuja unapoanza na nambari. Mfano hapo ukaanza na 1 ukaandika age. Hapa ni error hii. Huwezi variable name yako kuanza na nambari. Itakuletea error tu kama unavyoona hapa tayari imepiga nyekundu kabla hata ya kurun na kuletewa huko katika output error. Basi tayari unaona hapa kuna error, kuna some mistake imefanyika kwa sababu variable haiwezi kuanza na nambari, lakini una uwezo kuanza na underscore ama herufi then zikafuata nambari. Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa ufahamu katika sheria za ku name hizi variable zetu ambazo tunakuwa tunazitumia katika program zetu. Pia kuna issue ya uppercase na lowercase. Katika uandishi wa variable, unapoandika variable jina ambalo ni lowercase na utakapoandika jina ambalo ni uppercase, ni majina mawili tofauti hayo, ni case sensitive. Kwa mfano, wacha tuandike hapa last underscore name. Okay, sawa na Hafidh. Lakini pia wacha tuandike last underscore name sawa na Salum. So hapa kuna majina mawili, kuna hii last underscore name ambayo ni Hafidh, data yake imehifadhi, lakini pia kuna last underscore name na imehifadhi Salum. Ukiangalia ya variable name zetu hizi mbili kuna utofauti. Hii ya kwanza imeanza na L ndogo katika hili neno last, lakini hii ya pili imeanza na L kubwa. So kuna error hapa. Kwa hiyo hapa unatakiwa uwe makini sana unapotumia haya majina ya variable yako. Ukisave hapa, kirun sasa hivi moja kwa moja imetoka Hafidh 18. So nadhani umeweza kupata idea namna gani ya kuname variable zako. Hizi ndio sheria ambazo utatakiwa kuzifuata. Huwezi kuandika variable yako ukaweka space ndani yake. Pia huwezi kuanza na nambari, unatakiwa uanze na herufi then zitafuata nambari, ama uanze na underscore. Lakini pia katika issue za uppercase na lowercase unatakiwa uwe makini sana usije ukapata error ambazo zitakusumbua. Pengine sometime error ndogo tu hizi, lakini zinaweza zikakuchukua wiki nzima kuweza kuitatua hiyo error. Inatokea sana. Na kama unaona masihara, basi tunaendelea kujifunza Python programming language na utaona vitu hivyo vinatokea muda baada ya muda. So katika uandishi wa variable kuna mapendekezo ya the way ambavyo unaweza kuandika haya majina ya variable yako. Mapendekezo yenyewe, unatakiwa uandike jina la variable yako ambalo litaendana na kile kitu ambacho kinakwenda kuhifadhi ama inakwenda kufanya. Kwa mfano, unahitaji kuhifadhi speed ya gari. Okay? Pale sasa una uwezo wa kutumia pengine jina la variable speed ikaenda kuhifadhi ile speed ya gari. Ama unahitaji kupima kipimo distance fulani kutoka barabara hii kufika hadi barabara ile kule. Basi pale una uwezo pia kutumia neno distance, maana yake litawakilisha ile madhumuni ya hiyo variable inaenda kufanya kitu gani. Kwa unatakiwa uzingatie pia katika kutengeneza haya majina ukiwa kama ni programmer ama developers, unatakiwa uzingatie vitu hivi. Na katika uandishi kuna takriban uandishi wa aina mbili mkubwa ambao unatumika. Kwa mfano, tumeona hapa tulipokuwa tuna declare variable ya first name, tulikuwa tunatumia underscore kutenganisha baina ya maneno mawili, maana yake first na name. Kwa hiyo huu ni uandishi mmoja wapo ambao una uwezo wa kutumia katika kutengeneza majina yako ya variable katika program zako. Lakini pia kuna camel case, mfano first name, maana yake lile jina la kwanza linaanza na herufi ndogo, alafu lile jina linalofuata la pili linaanza na herufi kubwa. Kama unavyoona hapa, first imeanza herufi ndogo lakini name imeanza n kubwa. So nadhani hizi ni njia mbili ambazo zinatumika sana
kuweza kuandika majina yetu ya variable, kuweka underscore baina ya maneno mawili ama matatu unapoendelea, lakini jina kila likiwa fupi ndo inavyotakiwa. Then kuna hii camel case, neno la kwanza linaanza na herufi ndogo, lakini maneno yanofuatia herufi ya kwanza yanakuwa na capital letter, inaanza na herufi kubwa. So unatakiwa uzingatie vitu hivyo, ni muhimu sana. So baada ya kumaliza kudiscuss hizi sheria rules za kuname variable, nadhani tuishie hapa, lakini kabla ya kuishia wacha niandike variable hapa, alafu mimi na wewe tuweze kudiscuss tuone ipi ambayo inaruhusiwa kuweza kutumika na ipi ambayo hairuhusiwi. Variable ya kwanza nitajiita units _per_day. Naomba uangalie hizi variable alafu niambie variable gani ni sahihi inaweza kutumika na ipi ambayo haiwezi kutumika. Then day of the week. Kisha pia kuna hii variable nyingine ambayo 3D graph. Pia kuna variable hii ya June 1990. Kuna variable hii ya mixture #3. Okay, then naweka sawa sawa katika kila variable yangu ili tuweze kuinitialize hapa, kuzipa value zake kabisa. Mfano hii units per day nitaweka 5. Hapa katika day of the week nitaweka 7. 3D graph nitaweka 2.3. John katika mixture #3 nitaweka 5. Okay, so kuna hizi variable nimejaribu kutengeneza, tuangalie ipi ambayo inafaa hapa na ipi ambayo haifai. Mimi nitaziongelea hizi mbili za mwanzo, alafu hizi tatu zilizobakia utaniambia wewe katika comment ipi ambayo inaruhusika kutumika na ipi ambayo hairuhusiki kutumika katika hizi zilizobakia hapa. So mimi nitaanza na hii inaruhusika kutumika, inatumika. Okay, unit _per_day tunaweza kutumia jina la variable hii, hakuna tatizo lolote. Lakini pia hii hapa ya pili nayo inaweza kutumika, kwa hiyo inafaa, so inafaa kutumia. Kwa mimi zangu hizi mbili zote zinafaa kutumia, hazina tatizo lolote. Kiangalia zimefuata sheria ya kuname variable yetu. Sasa kazi kwako kuweza kuangalia hizi tatu zilizobakia na kunambia ipi inafaa kutumika, haina tatizo, imefuata sheria, na ipi ambayo haifai kutumika na tunaweza kupata error tutakapo run programu yetu, tutakapo print mfano. So naomba tushirikiane hapa uweze kunambia katika sehemu ya comment, na mimi nitakuja kukufahamisha, kukujibu kama kutakuwa kuna sehemu ambayo nitahitajika kucomment, na mimi nitacomment na tutaweza kudiscuss huko katika comment. Na nataka kuangalieni kama kweli mmeelewa hizi sheria za kuname variable kweli, basi tutaweza kufahamishana katika comment huko. Asante sana, subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe. Tukutane katika video ijayo, tutakuja kujifunza kitu kingine katika Python programming language.